tuko na superstar ambao sasa anaenda kunyamazisha Watanzania, anaenda kunyamazisha Waganda, anaanza kunyamazisha wa Burundi. Tulikuwa na msanii wetu Tile Brown, sikuweza amepotelea kwa mapenzi, tumemwacha kwa mapenzi huko atulie. Bien tangu atoke pale hivyo, wengine wameingia depression wanapiga simu wanataka kupigana, nikamwambia tutapigana nao, ameenda shughuli zao. Tukabaki hatuna mtu kwenye industry. Wewe uzi mfanisha na Harmonize. Harmonize mcheza mpira, huyu msanii. Msanii anaenda na sura mwanangu. Na kama upate kaspool ni msanii, haiwezi kuwa bwana. Sina muonekano, mimi na muonekano watu kupigana. Lakini huyu ni msanii. First of all, let me say asanteni sana kwa wanahabari wenzangu kwa kuja au kwa kuitikia huu mwito. Maana nilivyowajuza nilikuwa na jambo la muhimu sana la kueleza. Of course kwenye tasnia yetu tunahitajika kufanya mambo mengi au tunakuwa kama kioo cha jamii kwenye vitu tofauti. Na katika miongoni mwa vitu ambavyo mimi nimefanya kama presenter Alice kwa leo ni officially kuingia kwenye music business. Na pia kwenye ukiingia katika muziki ama biashara ya muziki utahitaji of course msanii. Ndio maana siku ya leo nimewaita wanahabari kutoka online media tofauti ili niwajuze kwamba leo tarehe 26 Jumapili ya Mei mwaka huu wa 2024 nitakuwa na mtambulisha msanii wangu wa kwanza chini ya uongozi wetu, na msanii mwenyewe yuko hapa mbele yenu, mnamuona, anaitwa Mondi G ndio jina lake. And of course atakuwa anazungumza muda sio kwa mrefu, lakini kabla ya hapo tu nimefanya partnership na Interfine Global ambao wanaelewa sana music business. Unajua kwenye muziki wa biashara ya muziki kitu muhimu ambacho mtu anafaa fanye zaidi ni kuangalia biashara yenyewe inaendaje. So nitamkaribisha Ken kutoka Interfine Global. He'll tell us a little bit about this partnership na pia a little bit about what it means sisi kumsign Mondi G. Asanteni sana. Nitashukuru pia kwa mara nyingine kwa media yote ambao wamehakikisha kwamba wametenga muda wao kuja hapa. Mimi nafahamika kama Levis Kendrelbis na natokea Interfine Global Agency. Interfine Global Agency ina ndio parent company ya Interfine Music, Interfine Boost and Interfine Digital. We normally deal with music distribution ya wasanii tofauti tofauti, lakini pia tuna partner kwenye kusaidia wasanii kwenye kujibrand, kujiprofile na kuhakikisha kwamba brand zao zinasikika kwa nje. So it is our pleasure tumeweza kupatana na msanii mpya ambaye tutakuwa tunamtambulisha kabisa leo, ambao wametuamini sana kama Interfine Global Agency kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tuna handle kazi zao, kuhakikisha kwamba zinafikia watu nje, lakini pia kuhakikisha pia zinapatikana kwenye masoko yote. So baadaye mtakuwa mnafahamu kabisa jina la management inaitwaje, nataka nilistiri kwa sasa, lakini naamini meneja atakuwa analielezea kiundani zaidi. Ila kwa sasa tumjue kwamba msanii yuko kwenye mikono sahihi, na mkiona kwamba so far hata watu wa media mmeweza kuja kwa wingi ni sababu mnaamini kwa vitu ambavyo tumevifanya before, na leo pia mmeamini kwenye sisi kuleta msanii mwingine na kumtambulisha kwenye hii tasnia. So shukrani sana, na kama Interfine Global tunaahidi tu kwamba hii ni kombele ya media, kwamba tulivyofanyia wengine before na mkaona kazi zao zimesonga na zikafika mbali. Pia kwa msanii wetu mpya mtakuwa mnafahamu. Okay. Yeah, thank you so much Ken Relbis. So up next tutakuwa tunamsikia official manager wa msanii wetu anaitwa Victor
Ngine anaweza kusema mawili matatu. Ah, sawa. Shukrani sana. Mwanzo nashukuru sana kwa muda wenu kuja kuacha vitu kusikiza mahojiano yetu ya leo kuhusu msanii Mondi G. Msanii Mondi ni msanii ambao ana uwezo sana. Na tulivyokaa chini na Ali na Ken tukasikiza kazi zake, wakasema msanii ambao ana uwezo, msanii ambao anafanya muziki ambao tunausikia kwa sasa. Kwa hivyo muziki ni biashara ambao hauwezi, ni tasnia kubwa sana ambao hauwezi ifanya mtu mmoja kivyako. Lazima uhitaji kushikana mkono kwenye media. Sasa sisi tukitumia kutoa muziki ama kutoa muziki kama nyinyi hamjaupatia watu ambao wanafaa kusikiza. Kwa muziki hata mzuri aje atabaki nao. Ndio maana yake tukasema kwamba sasa wacha tuwatafute nyinyi, maana sasa hivi watu wengi wamerudi kusikiza online. Kila mtu ana simu yake anataka kusikiza nini kinatembea online. Na katika kule kutembea online inabidi uende na wakati. Nasema kuona na wakati. So pia katika kule na wakati tunaenda na vitu ambavyo vinafanya sasa hivi. So Mondi G ni msanii ambao naomba mpokee kabisa, mamlaka zake ziko sawa, tumetoa EP iko sawa, na nina imani kwamba kwa kushikana na presenter Ali na Ken tutasukuma muziki wake uwe kiwango kingine. Nashukuru sana. Okay, pia kuna ndugu zetu pia ambao ni wa karibu. Kuna msanii pia ambaye anaitwa Thomas ama Tom Tracks. Tom Tracks amekuwa pia kwenye, amehusishwa pia kwenye miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya vizuri sana kwenye hii EP. Of course, sijui kama utasalimia watu kidogo. Yeah. Habari zenu. Mimi sina mengi ya kusema. Mimi nimeshirikishwa kufanya kazi moja. Pia ni kati ya kazi ambayo pia ni kama bahati ambayo nimeipata na nimeitumia vizuri. So kitu ambacho naomba tu mui support ama mui support pia ambaye umetoka na pia mumsupport msanii ambaye anakuja. Ya sina mengi ya kusema. Asante sana. Pia kuna kaka yetu mkubwa atasema jambo tu, atakusalimia watu. Naam, bajeni. Nashukuru kwa support yenu. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuunga mkono bwana mdogo kwa sababu ya kazi yao wamefanya ya usanii. Basi ni vizuri tunapokuwa kama hivi, tunakuwa pamoja, tunashirikiana nao ili kwa ajili kazi yao itakapofanyika, Mwenyezi Mungu awabariki kwa kile wanachokifanya. Maana sanaa ipo kila mahali na kila mtu anaipenda. Yes, asanteni. Okay, of course kabla msanii azungumze na aseme mambo mawili au matatu pamoja na ndugu yetu ambaye pia tunamtambulisha kama official chawa pia wa Mondi G. Yani ashaingia kwenye mkataba, anafanya kazi kama official chawa wa Mondi G. Kabla tu ya hapo, tumeachia EP ambayo inaitwa Ipo Siku. Ni pia ambayo ina ngoma sita, na so far ukiangalia numbers zake online na jinsi ambavyo EP inafanya, utaamini kwamba ni msanii ambaye ana uwezo mzuri. Kwa hiyo tutakuwa tunageuka tu pale nyuma pengine tuangalie video moja ya ngoma ya Mondi G na Thomas. Tunaiweka tu pale sasa dakika moja, alafu baada ya nyinyi kuona hii ngoma mtauelewa uwezo wa msanii, na pia mtakuwa na maswali na imani ya kumuuliza mawili matatu. So let's do that in a minute. Tutaangalia ngoma yake pale. Ipo YouTube, we're going to check it out, then you can come ask any questions. And of course before the questions tampa chawa fursa ya kuichambua hiyo ngoma na kusema mawili matatu. So I'm gonna head there and of course nionyeshe. Okay, of course mmeusikia muziki wenyewe. Nitaomba tu mnaweza weka kapati kadogo kwenye YouTube yenu, no one will strike you out to strike you. And kabla tu muulize msanii maswali ama mtulize maswali pengine, wacha chawa kwa rais pia azungumze, yeye atuambie ameonaje msanii ana uwezo, tumepata ama tumekosea. Kwanza ningependa kuwashukuru kwa kukuja kama dawa, kama chawa online media. Siku zote mnatupea kiburi, hatutushiki. Sasa wote tunashutuliwa na mainstream, tunavimba kishenzi tukijua kwamba tuko kwa mkono wenu. I'm a product of online media and I know
penye nyinyi mmenifikisha, na najua nguvu ambao mko nayo na nguvu ambao mtafanikisha msanii wetu ambao tunamlaunch leo kufika penye anafika. So presenter Ali, nikiona hawa watu nyuma ya kamera, nina uhakika kubwa sana, ninajua ya kwamba tumetoa superstar. Yes. Tuko na superstar ambao sasa anaenda kunyamazisha Watanzania, anaenda kunyamazisha Waganda, anaanza kunyamazisha wa Burundi. Unajua presenter Ali nikisema unashtuka kidogo, anasema da, kwa sababu wa Tanzania mafans wake huyu sana, wanampenda sana. Lakini ninafurahia sana kwa sababu for the first time tuko na chawa ambaye anaspika, tuko na online media ambazo zimevuka border. Sasa leo hii presenter Ali amefanya historia kubwa sana kwa kututambulishia msanii mkubwa ambao tumekuwa tukingojea. Tulikuwa na msanii wetu Tile Brown, siku hizi amepotelea kwa mapenzi, tumemwacha kwa mapenzi huko atulie. BN tangu atoke pale hivyo, wengine wameingia depression, wanapiga simu wanataka kupigana, nikamwambia tutapigana nao, ameenda shughuli zao. Tukabaki hatuna mtu kwenye industry. Kulikuwa na gap kubwa sana kwenye industry. Na leo hii ninakuja hapa na capacity moja kubwa sana kama chawa rais, kuhakikisha kwamba mimi tutana naye kwa rais. Akushike mkono. Afanye nini? Akushike mkono. Ni uchungu sana, ni aibu sana. Tunaona jana Harmonize ana launch muziki album. Na Mama Samia Suluhu ameenda kwenye album launch yake. Hiyo inamaanisha kwamba kuna pressure inatoka Kenya. Pressure kubwa sana. Na pressure ambayo inatoka Kenya ni kwamba we are rising every day. Wasanii wetu ambao tumekuwa tukiwategemea wametoka muziki. Leo hii Mungu ametukumbuka kwa kutupa msanii ambao tunajivunia, na ni msanii ambao anaenda kusimamisha. Mimi nataka nikwambie kitu moja presenter Ali. Na nitakurudilia na naambia msanii ya kwamba mambo ni mazito. Hii ndio mwanzo tu ya safari. Wewe unajua umetetemesha sasa hii. Kwanza sana shika Mungu sana. Usije ukapigwa vitu na kutoka huko Simba wangu, utapigwa vitu zitakutangani. Usiku utakuwa unaongea peke yako. Kwa sababu umetetemesha ardhi. Na dunia imetetemeka kwa sababu amejua kwamba msanii mwenye kona vocal Kenya hii ni wewe. Asante. Patio point. So ni mawe baada ya mawe. Una compete na Diamond. Una compete na Harmonize. Una compete na Rayvanny, lakini Vanny Boy mjaluo mzetu wetu tuseme una compete naye. Una compete na wasanii wakubwa. So kazi yako sio rahisi. Patio point. Mimi nitafurahia siku moja tukiketi pale Safari Park ama tukiketi pale Serena, tukizindua album yako ingine, tukimkaribisha Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu tunasimama na tasnia ya mziki ya Kenya na tuogopi kwa vyovyote vile. So mimi ningependa kusema hivi. Wakenya wa support msanii na roho yao yote. Nyinyi online medias vile mlini support nikapanda juu, leo hii lazima msupport msanii. Ma presenters ambao tunawajua wengi wao, tunawajua presenter Ali au ma presenters wenye tunaongea, wenye wana kiburi wa mainstream media, tunasema lazima wa support huyo. Wasipocheza mziki yao, kazi yangu ni mimi hapo kuchambua na wajitayarisha na kitu kinaitwa defamation. Presenter yote asipocheza mziki yako, nilete jina yake nitamtaja kwenye mic. Upatie point. Mimi nina hela, nina uwezo, niko na serikali, tunamweka ndani ama tunampoteza. Wasikie mwanangu. So ni juhudi ya DJ yote kucheza ngoma yake. Na kama kuna DJ wa mainstream hajacheza ngoma yako, hata including DJ wangu anaitwa Lebs, asipocheza na mrusha chini ya lo? Chini ya wapi? Naogopa mwanangu nini vipi? Chini ya lori. Yote taro tisa ni ya kwamba tumeanza safari, na safari ni ya mapinduzi, na safari ni kubwa, na tutashikana kwa pamoja. Nimeona kuna Plug TV hapa, nimeona kuna BTG, ninaona kuna Vicky Vikina, ninaona presenter Ali, ninaona Mozi Muziki, Trudy Kitui. Huyu ni msanii wetu. Tumemdikila official ni msanii wetu. Na yote atapigana naye, atapigana na chawa. Patio point. Sime chawa wako mwanangu. Sime chawa wako. Sindio? Sasa usiogope mwanangu. Mtu anakuzingua, mimi namzingua. Mimi muuni mwanangu mimi. Mimi muuni mwanangu. Mimi mbaya mwanangu, siku hizi mimi msende mwanangu. So yote tano tisa. Yote tano tisa. Let us support our artist. Na kama kuna maswali yote, mnaweza kuuliza. Pardon? Maswali yanapitia kwa chawa kabla ifike msanii. Kabla haijafika msanii, alafu msanii aseme ya mwisho tukitoka tukienda penye tunaenda. Plug TV, ninaomba dakika moja tu nipe swali moja niongee, nitambe hapa kwenye mikrofoni, nitambe hapa. Niambie swali, niulize swali. Masai, niulize swali. Trudy, niulizeni maswali tafadhali. Kasi tu. Yes. Mungu anasaidia. Wow.
kwanza pole kwa jeraha. Yes. Nashukuru. And of course, ikuona kufika mahali pale kama hapo najua mtendo mbali. Yes. Right now kwenye sekta ya burudani hapa Kenya kuna vile wasanii walikuwa wakitamba sana kwenye terms of consistency releasing the music. Yes. Sasa tuone wasanii wakiachilia ngoma kama zamani. Yes. The problem ilikuwa na tunajaribu kutatua sasa hivi ni kwamba tuliruhusu muziki za kutoka nje nchi jirani kudominate. Na wasanii walipokuwa wakijaribu kutoa ngoma zao, ma presenter ambao walienda kitanda moja na wale wasanii kutoka nje walikuwa wanabana wimbo zao hazichezwi. Na kukuanga kulikuwa na monopoli ya kwamba wimbo ambazo zinachezwa ni wimbo za kutoka nchi jirani kwa mandugu zetu wa nchi jirani. Wakuwa ipewa priority. And that's why unaona wengine wali give up wakatoka kwa muziki, leo hii wengine wanakula madawa, kuna wengine wenye. Mimi nakwambia kuna msanii ambao ni established artist alinipigia simu akitoa machozi akisema kwamba kariera yake imeisha na akasema kwamba sijui Kasipul kasema nini kwenye kariera. Nikamwambia wewe mimi sio nimesema kitu, ni mmoja wenu ndo kakuzingua na presenter na ma DJ. So tumesema ma DJ na ma presenter. Na mnaona bro, hii kitu inaonekana kwamba presenter anasema mimi I cannot apologize. Presenter mzima alisema I cannot apologize. Wewe presenter nani? Wewe unatishia nani? Ati msanii amekupigia simu kama amelewa. Watu nakupigia simu kama tumevuta bangi na kuna kitu wewe nani wewe tutatisha. Unamjua wewe presenter? Simtaji kwa sababu una nini? Namjua wewe presenter. So ma presenter walihisi ya kwamba hao ndio wanamiliki mainstream. Lakini Mwenyezi Mungu akatukumbuka. Akaleta online TV. Na online TV ikakuwa ni ya kwamba ndio imechukua kila kitu leo hii. Tunavimba, tunatamba, mwanangu mimi nisipoitwa mainstream siogopi chochote kwa sababu najua niko na online TV. So online TV imerudisha back ile platform nye watu walinyimwa na walikuwa wanatumiwa watoto wa kike vibaya, watoto wa kiume pia wanatumika vibaya, watu walikatwa marinda juu ya hizo platform, watoto wa kiume wa kike walitumiwa vibaya wakatiwa mimba na mapresenter na madjs ambao wakuwa na madini. Wanapata share. Alafu kukuanga na chawa kama Kasipul mwenye na wasupporta, anambia wewe nakuona wewe nakuzini. Wewe mbona sikuone vizuri? Juzi tumeatakiwa, vikifikira tumeatakiwa sisi. Na watu more than 30 tumeitiwa magoons. Penye Zandani Street, penye tunafanya mnini vikifikira karibu kapasuliwa kamera. Lakini kwa sababu mimi na connection mwanangu, simu moja ililia hivi central ilija. Wako jela saa hii. Wanaoza jela huko. Nenda central utaona wanaoza jela. So tunasema kwamba chawa yuko na kuna uwezo na capacity ya serikali. Uso Mondiji. Wewe mkubwa mwanangu. Safari imeanza. Sawa. Karibu msanii. Wacha msanii aseme mambo. Sasa wewe ndio siku yako leo mwanangu. Tamba mwanangu. Vima mwanangu. Mimi muuni mwanangu. Bali za mchana. Kitu cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama na kuweza kutufikisha hapa tulipokuwa salama. Kitu cha pili tunawashukuru wazazi wetu waliotufanya sisi tuwe hapa duniani. Jambo lingine nawashukuru pia nyie kwa uwepo wenu na management hiyo nzima hapa na Victor Mtanashati na chawa wetu hapa Kasipul, presenter Ali na mheshimiwa Ken. Kwa mimi sina mengi ya kuzungumza. Waliozungumza mengi tayari ni manager ashazungumza. Kwa mimi yale ambayo naweza kusema ni kwamba nahitaji tu ama naomba support yenu kwa sababu ndio kwanza naingia kwenye hizi pilika za muziki na kama vile bwana Kasipul alivyosema kwenye muziki kuna mambo mengi. Kwa mimi nachoomba nyie waandishi ni support yenu tu kwa Mondiji. Mumsupport Mondiji kwa sababu naamini nyinyi media zenu hizi sisi pia tunaziona tukiwa tuna simu zetu. Kwa hizi media zenu ni TV, hapa tuna TV kama 10 nadhani, 10-15. Kwa hiyo tunacho mahali sisi tunakosea mtueleze bwana msanii unakosea hapa lakini na imani tutaandaa nyimbo nzuri ambazo mashabiki zetu watazipenda na nyinyi pia tutawaangusha. Asante. Okay, pingine kama kuna mtu ana maswali mawili matatu tuko ajili ya muda, maswali mawili tu kwa msanii. Naam. Yes.
swali kwa kwa. Naam, yeah, yeah. Watu wengi tumemfahamu kama mtangazaji. Naam. Lakini sasa hivi na maji sana. Kikubwa kilicho kusukuma ukaingia kwenye usanii ni kipi? Of course, kitu ambacho nafanya sasa hivi online media ieleweke kwamba pia hiyo ni sanaa. Na kama mwanabiashara katika hii sanaa niliona ni vizuri sana niwekeze kwenye muziki. Na pia katika kuwekeza kwenye muziki I had to choose the best. So na wasanii wengi tu walikuwa wanani approach Ali, I want to be in your management. Nawaambia mimi sina management na sifanyi management ya wasanii. Lakini mwisho wa siku I saw it as a good opportunity ya kueneza tu mbawa zangu, you know, expanding the business at the end of the day. So and nikatafuta nikafanya scouting and I got to meet Mondiji na nikamsikiza. Na wasanii wako wengi ambao tunanuia kusign, wako wengi tu ambao wasanii wana uwezo hapa Kenya. So pia wewe kama wewe ni msanii na unahisi kwamba kweli una uwezo, we are ready to sign wasanii wengi sana. Kwa hiyo huu ndo mwanzo tu kwenye hii shughuli. Na of course hii shughuli apart from me, umeona kuna Victor Mtanashati, kuna Kaspool na kuna Ken Relbis. This is gonna be a revolution in the music industry and we are doing this just to show the people ambao wamekuwa kwenye game kwamba music ni biashara nzuri. Everyone anaweza kukula kitu without actually gatekeeping. We know very well there has been a lot of gatekeeping in the industry and cartels. So that is what we have come to demolish. That is the change we have brought right now. Thank you. All right. Ningependa kuuliza swali kwa Kimberley na kwa Sami na Chao. Wao wasanii wengi wakizungumziwa wanakuwa na strategy nzuri, wanakuwa some business for push marketing as kama market. Na kazi ya kubwa sana ya management ni kusaidia msanii kwenye kuonekana kitendo. Sijui kama mmepanga huyu msanii pia atatumia nini ya kawaida ya kiki, ya kusi, ya kulia county naenda, kuleti, ama ni msanii ambaye anafanya kazi tu kazi yake vizuri isonge vizuri. Sababu leo msanii ameshaanza moto na Chawa. Sijui kama pia Chawa ni strategy ama si. Unajua kwanza mdogo wangu Kido, ningependa kufahamisha kwamba sisi hatupigi kiki, sisi tuko kwenye revolution, tuko kwenye mapinduzi, tuko kwenye vita mwanangu. Tumetoa mashati, tumejitoa nje mwanangu. Msanii the fact that tuko na yeye ni ya kwamba tunajaribu kuhakikisha kwamba vile presenter ali amesema kwamba kumekuwa na monopoly na cartels ambao wanasumbua industry ya Kenya kwa kuhakikisha kwamba wasanii wao wamesukumwa mbele na wengine wamezibiwa. Mimi niko hapa kwa capacity, sio kama kiki, niko kwenye capacity moja ya kwamba tunaleta revolution. Revolution ya kwamba wale makatel mimi ndo dawa yao. Ama jadi. Kweli. Mimi ndo dawa yao. Mimi muuni mwanangu. Mimi muuni mwanangu. Mwanipata mwanangu. So wale makatel tuko hapa, tunataka wasimame mbele ya Mondiji. Wakisimama mimi natokezea kachao. Kwa sababu na uwezo ndugu yangu. Kido, unisikia mwanangu, unisikia na uwezo ya kufanya mambo. So sisi, msanii afanye kazi, sisi atufanye kick. Wacha ngome jipeleke yenyewe. Ngoma kubwa inajipeleka, mbona watu wanalia? Nimepigwa simu kutoka Kisii juzi. Sema unani huyu? Msanii gani? Ni msanii wa Kenya tu. Asante sana. Na namuonekeo. Wewe uzi mfananisha na Harmonize. Harmonize mcheza mpira, huyu msanii. Msanii anaenda sura mwanangu. Na kama upate Kaspool ni msanii, haiwezi kuwa bwana. Sina muonekano, mimi na muonekano watu kupigana. Lakini huyu ni msanii mwenye na muonekano ya usanii. Wapate hiyo point mwanangu. Asante. Kuna swali lingine pengine? Kuna lile jambo ambalo limefanyika pale Tanzania. Kuna kuongelea pale kuhusu president support muziki pale ile album ya Harmonize. Maybe kitu gani ulikuwa unajaribu kumaanisha ni reference particular artist. Unajua naweza kurudia kwa kusema kwamba mwanzoni tulikuwa tumelishwa vitu kutoka nchi jirani. Tulikuwa tukitaka kusikiza udaku tunasikiza kutoka Tanzania. Leo hii tuko na udaku kubwa sana ambao wasanii wetu wenye wamefanya, unaona kuna demo wa Facebook wakipiga udaku, unaona kuna kimbikimbi. Wale ni watoto wangu ambao mimi nimewakuza, wamekuwa sasa siku hizi mna concentrate na udaku ya Kenya. Mmekuwa mna concentrate kuhusu Mwijaku.
leo hii si tumesimamisha inchi paka Mwijaku, lazima tutafute kufanya naye kazi. So inamaanisha kwamba tumeleta revolution, na hiyo revolution imekuwa ni kubwa sana to an extent kama rais hawezi kuenda kwenye. Unaona, juzi mmona Butita akiwa Amerika na kuna rais William Samoei Ruto, na anapewa opportunity kubwa sana, wanakaa naye bumper to bumper. Bas ndo wakina Harmonize wakasema pana, hii vile wametupiga teni lazima pesa tu sababishe, na imeonekana huko kwamba msanii anaweza tembea na nini na rais. So sisi ndo tuna set standard mwanangu. Butita akikuwa Amerika na rais, pap Harmonize yako na Mama Suluhu. So album yake huyu rais anakuja, mlango iko wazi. Naongea kuhusu rais wa taifa ya Kenya, bosi wangu huyo mwanangu William Samoei Ruto. Album yako anakuja. Kama chawa nimekitisha. Wapatie point. So let's support Kenyan music. Tafadhali kidogo. Kidogo tu support, umeenda juu. Sai chawa wenu kaenda Europe miezi 4. Mujako ajaienda. Wapatie point. Msanii wenu ndio huyo anamuonekana kushinda Harmonize. Lazima mpige makofi shee. Wapatie point. Butita juzi kaonekana America na Steve Harvey. Wa Tanzania nani kaenda America kaonekana Steve Harvey? Nani kaenda huko? Tuko juu kushinda Tanzania mwanangu. So tuhakikishe ya kwamba online media mume support na mume support the bitter end. Kuna swali lingine? Na pengine kwa Alina msanii. Yes. Acha nijibu yangu alafu atajibu yake. Umemuuliza ni nini nilifanya aka consider to work with you na maybe same thing. Oh yeah, akaamua kufanya kazi na mimi. Pengine atajibu, utajibu hiyo. Kwa sababu Ali ni mtu ambaye ninamfahamu kwa muda mrefu. Na kabla hajaanza hizi pilika zake za kwanza, kabla hajaingia kwenye TV, tangia nasomea hiyo mambo ya habari. Nilikuwa ninamfahamu, tulikuwa tunafahamiana pia. Paka kaingia kwenye TV, tulikuwa tunafahamiana. Na wakati alikuwa kwenye TV, alikuwa ananisupport sana. Pasipo mimi na yeye kukutana wakati mwingine, kwa napiga tu simu, kama Mondiji unahitajika mahali fulani, ninaenda. Wakati ameingia kwenye hizo TV zake pia, hajawahi kunifanyia interview kwa sababu sikuwa na kazi. Sasa ikafika kipindi mimi sasa nikawa natoa kazi. Na hivi akaona kazi zangu, ndio tukakaa chini tukazungumzia biashara. Sasa kilichonifanya mimi na Ali na Keni tuungane tu kitu tuungane ama nikubali maagano ambayo tuliambizana mimi na wao ni biashara. Kwamba biashara ambayo ilikuwepo sisi sote tumekubaliana, ndio maana leo tuko hapa. Of course, umuuliza vitu gani ambavyo naangalia kwenye wasanii ndio tuamue kufanya nao kazi. Of course, cha kwanza ni kipaji. Na cha pili na cha muhimu sana ambacho tulizungumza pia na Chawa, alisema hataki msanii ambaye hana discipline. Tunaangazia sana discipline kwenye kazi, kwenye kuzungumza. Hata mkimwangalia msanii wetu, mnaona he's composed, understand. Alafu cha tatu na cha muhimu kabisa ni mtu ambaye ana bidii sana. Kipaji, discipline, na mtu ambaye anajituma sana. And of course, let me also emphasize the fact that we have partnered with Interfine Global, one of the biggest distributors right now in music distributors right now in Eastern Central Africa. Kwa hiyo msanii tunawaahidi kwamba msanii ataenda kuwa mkubwa sana. So msiwe na wasiwasi, msiogope. As long as we support the whole of the country, the whole of East Africa is going to support him. Yeah. So thank you so much guys for coming. Nima appreciate sana. We kept you guys waiting, lakini na appreciate for your time and effort. Please do support Mondi G. This is also our young brother Anito Thomas. Of course mewono wezo wake is really talented. Na wote pia ambao wanatazama, ambao wana vipaji, you can reach out to us through Interfine. Just go to YouTube. Just go to Instagram and check out Interfine Global. Yeah, Interfine Global. DM us. We're going to scout for talents. Wasani wote ambao wako talented, we're going to reach out to you guys and work with you. But for now, let's support Stream Ipo Siku.
kwenye all digital platforms. Just search Mondi G, Ipo Siku. That's the name of the EP. Let's support him. Ni msanii wa kwanza kwenye management yetu. And thank you so much. And we love you all. Asanteni sana. Shukran. Okay.